mambo ya Nzoia, nataka kuwaomba wabunge wetu, nyenye mlichaguliwa na wananchi kuwatetea na kuwafanyia kazi, na tufanye kazi yetu kwa ukweli. Mimi nikiwa spika wenu, mnajua kwa bunge mlipitisha supplementary mwezi wa 11. Na katika hiyo supplementary kulikuwa na shilingi bilioni 1,700,000,000 ya sekta ya sukari. Kati ya hiyo zitaenda Mhoroni, Miwani, Chemilil mpaka Soni, na mgao wa Nzoia hapo ilikuwa ni 1,300,000. Na pia mnajua hiyo pesa tayari iko kwa Ministry ya Agriculture na Minister Linturi ameambiwa na President kuja Nzoia next week. Na mimi mwenyewe nitakuja na yeye na hao wabunge wetu wote kuleta hiyo pesa kulipa wakulima madeni ya wakulima. Tuliambia gavana wetu Lusaka, na ametuma rambirambi zake, alitakana kuwa hapa lakini akashikana Nairobi kwa mkutano ya COG. Tuliambia mheshimiwa gavana wetu akatuma timu Nzoia ikaketi na management wakakagua vitabu ya wakulima, wakatuambia deni ya wakulima ni karibu 250,000,000. Na wabunge wakaongeza 50 ya kulipa part of the pending salaries kwa wafanyikazi. Nzoia sasa imeanza kusiaga miwa. Na tumeuliza chama ni juzi na wao wabunge wetu, akatuambia ile miwa wakulima wanapeleka are being paid every 2 weeks. But with the historical debts ambazo lazima tushughulikie. Wakati tukikampeni tuliwaambia na tutazidi kuambia, mimi nikiwa kiongozi wenu, mimi nikiwa katika serikali kwa kiwango cha juu, hakuna hata siku moja tumezungumzia au kufikiria mambo ya kuuza Nzoia. Na haitafanyika as long as we are there. Nzoia si factory. Nzoia ni ile shamba eka saidi ya 1,015,000. That factory is worth less than 3-4 billion. Lakini hiyo shamba ni shamba ya mababu zetu. Na president anajua, hata tuliketi na yeye na hawa bunge tukasema matrakta ya National Youth Service na matrakta ya ADC ikuje Nzoia isaidie kulima hiyo nucleus. Okay, and I want to urge our leaders, unajua ukipewa nafasi kuwa kiongozi, kwanza ujiheshimu na waheshimu wale waliokupa hiyo nafasi. Tell Eugene Nzoia will not resurrect his political future. It will not. And Nzoia is not a resurrection garden. Nzoia is Nzoia Sugar Company, property ya watu wa Bungoma. Aambia wa mwenyini Nzoia will not resurrect his political fortune. Makali ndiyo mbunge wetu wa Kandui na ataendelea kuwa mbunge wetu. Hao wabunge na mbunge wangu wakamchai na kuomba kijana yetu pia teleza boli. Tuliza boli kidogo. Tuliza boli.